Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu kwa siku nyingine tena katika kipindi kipendacho sana, kipindi cha Sauti za Hayawani. Katika kipindi hiki tunaangazia maisha ya viumbe, na kwa awamu hii tumeona tuje na viumbe katika bahari ambao hawa wanapatikana katika maisha tofauti na wale ambao wengi tumekuwa tukiwazungumzia. Kwa siku ya leo tunakwenda kumzungumzia kiumbe ambaye huyu hana uti wa mgongo, tunasema invertebrated. Lakini vile vile tunamzungumzia kwa ajili ya ukuu wa Mungu unaojidhihirisha katika maisha ya kiumbe huyu. Ni kiumbe gani? Kwa lugha ya Kiswahili kiumbe huyu anaitwa pweza. Kwa lugha ya Kiingereza kiumbe huyu ameitwa octopus. Ni vipi octopus tutaweza kufahamu hapo mbeleni, lakini katika maisha yote tutajifunza vitu vingi kupitia kiumbe huyu kwa siku ya leo, ambaye kwa jina la kisayansi unaweza kumuita ni Octopus vulgaris. Vulgaris ni jina lake jingine la kisayansi. Leo tunapoangalia huyu ni kiumbe octopus anayepatikana katika majina tofauti tofauti kama nilivyokwisha kukwambia, wengine wakimuita octopod, wengine wakimuita octopuses, na vile vile ni kutoka katika jamii inaitwa mollusk na katika oda inayoitwa octopoda, ambao hii ni oda yenye jamii zaidi ya 300 ya viumbe, ambao viumbe waliomo humu ni wengi, ni pamoja na squid, pamoja na catfish, lakini vile vile na kama kambakochi na wengine wengi ambao wanakuwa katika jamii ya viumbe wa aina hii. Uwepo wa kiumbe huyu unaleta taswira na mitazamo ya maisha ya pekee sana, hasa tunapotafakari uumbaji wa Mungu. Leo utajifunza vitu vingi sana kupitia kiumbe huyu. Ni kiumbe ambaye anaishi katika bahari, na wapo katika bahari za aina yote. Wapo ambao wanaishi kwenye maji ya chumvi na wapo wanaoishi katika maji ambao si ya chumvi, lakini asilimia kubwa ya maisha yake huyafanya katika maeneo ambayo yanakuwa na baridi katika bahari. Maeneo yanayokuwa na baridi katika bahari ni katika eneo ambalo ni la chini kabisa katika bahari. Yeye hufanya maisha huko, na tutajifunza vitu vingi kwa nini hupenda kutembea katika ardhi ya baharini kuliko kuogelea. Tutagundua vitu vingi sana. Uwepo wa maisha yake una mchango gani katika maisha ya viumbe wengine? Basi hilo pia tutajifunza. Lakini tukiona jambo la pekee sana, uwepo wa viumbe mpupu, yani Cnidarius, na kwa jinsi ambavyo wanaweza kutokea kulingana na maisha ya kiumbe huyu. Yote haya ni mambo ambayo kwa siku ya leo ambatana nami, unaweza ukajifunza vitu vingi sana kutokana na kiumbe huyu. Ni wa ajabu na ni kiumbe ambaye ana vitu vingi vya kushangaza, na leo niko tayari kukujuza hapa. Basi kama ilivyo kawaida yangu, mimi ninapokuja katika kumchambua kiumbe yoyote, jambo la kwanza huwa tunaingilia swala zima la etymology and naming. Hii ni sayansi ya utambuzi wa majina, tuweze kumjua kiumbe huyu ameitwa hivi kwa sababu gani. Jina hili octopus ni jina ambalo limechukulikana katika lugha ya Kilatini, ni neno la kisayansia katika lugha ya Kilatini ambacho baadaye kilitolewa katika Kigiriki cha zamani sana, ambalo neno octopus, unaona, ambao hii ni usawasawa na maneno mawili yaliyoweza kuunganishwa. Oct kwa lugha hiyo ya Kigiriki ilikuwa ina maana ya 8, na neno pos ni miguu. Hii ikiwa na maana gani? Octopus ni miguu 8. Huyu ni kiumbe ambaye amepewa kuwa na miguu 8 katika mwili wake, na umbo lake jinsi lilivyo na jinsi anavyojongea, haya yote leo tutajifunza. Kwa jina hili limetokana na yeye mwenyewe alivyoonekana. Kwa hiyo kuunganishwa kwa jina la octopus ni kutokana na kuunganishwa kwa neno octo likiwakilisha 8 na neno pus likiwakilisha miguu. Hapo ndivyo tulikuwa tukiangalia sayansi ya majina, yani etymology and naming. Sasa kama ilivyo kawaida yangu, ninapokuja katika hali ya kumwelezea kiumbe, huwa pia tunaangalia swala zima la taxonomy, ambapo ndani yake tunapata sasa mgawanyo wa madarasa na madaraja ya viumbe wai, yani classification, ili tuweze kumgundua huyu ni kiumbe ambaye anapatikana katika makundi gani. Kwa
Kwa kawaida huwa ninamchambua kama ifuatavyo. Anatoka katika ufalme ni Animalia, lakini phylum yake ni Mollusca. Kama nilivyokusha kukwambia mwanzo kwamba anatoka katika phylum ambayo ni Mollusca. Lakini class, darasa lake ni Cephalopoda ambayo anatoka katika division. Hii division inayomleta yeye anatoka katika Neocolidea, lakini katika hii Neocolidea inamleta kwenye kledi inaitwa Vampiropoda, ambao hii ndio inamletea jina lake la kisayansi. Lakini vile vile akitoka katika superorder akitoka katika order Octodiformes, ambayo oda kamili ni Octopoda. Hii iligunduliwa na Lynch mwaka 1818. Hapo nimejaribu kumchambua mnyama huyu katika madaraja na madarasa ya viumbe hai tuweze kumfahamu uhalisia wa kiumbe huyu octopus. Sasa katika kujifunza vitu vingi leo tunakwenda kumwangazia uhalisia wa maumbile yake. Ni kiumbe ambaye anakuwa na muonekano wa aina gani? Octopus wanakuwa na uzito tofauti kulingana na mazingira wanayoishi. Na hii ni kutokana na swala zima la kiekolojia. Hasa katika baadhi ya maeneo wanakuwa ni wakubwa wa kuanzia kilo 10 hadi kilo 50, ambayo hii ni sawasawa na LB 22 hadi LB 110. Ndio anaweza akawa na uzito huo. Lakini vile vile akionekana kwamba mkono wake mmoja ukafikia hadi mita 4.8, ni sawasawa na futi 16. Unaweza ukamwona ni mkubwa kiasi gani. Yaani ule mkono mmoja una uwezo wa kufika katika urefu huo. Na vile vile akionekana kuwapo wakubwa zaidi ambao wanafika kilogramu 71, ambao inakuwa ni sawasawa na LB 157, na wengine wameshawahi kuchukuliwa katika rekodi wanafika hadi kilo 272, na mkono mmoja ukawa na urefu wa mita hadi 9, ambazo ni sawasawa na futi 30. Sasa hawa huenda katika bahari yetu hujawahi kumuona ukubwa hivi, na hii ni kutokana na aina ya kina cha bahari, lakini vile vile uoto wa asili na mazingira ya kibahari. Kwa hiyo yapo maeneo wanaonekana kuwa wakubwa sana. Lakini mbali na hivyo, zipo jamii ambazo hawamtumii kiumbe huyu kama chakula. Kwa hiyo maisha yao yanakuwa ni ya kudumu, ingawa yeye hana maisha marefu katika maji. Anakaa mezidi sana ni miaka 5 hadi 7. Lakini ni kiumbe ambaye anakuwa katika ukubwa huo kama nilivyokwisha kukwambia. Sasa moja kwa moja twende tuanze kuangazia maisha ya kiumbe huyu, ni jinsi gani anakuwa na muonekano wa pekee ambao huenda ukashangaa katika uhalisia wake. Jambo la kwanza tunapomwangalia, kama nilivyokwisha kukwambia, yeye amepewa mikono au miguu unaweza ukaita 8. Basi miguu hii 8 inakuwa ni mfumo kamili wa fahamu, kuanzia kutoka kwenye neuroni ambazo ni za kuhisi, tunaita sensory neuroni, kwenda kwenye central motor neuroni pamoja na relay neuroni kupeleka kwenye central nervous system hadi katika mfumo wa ubongo. Kila mguu mmoja unajitegemea kwa 100%. Kwa hiyo yeye amepewa ubongo mara 9. Yaani mara 8 ni kutokana na kila mguu wake unajitegemea kwenye ubongo, alafu vile vile amepewa ubongo ambao unakuwa ni wa mwili wote. Kitendo hichi kinamsababisha aonekane kuwa ni kiumbe wa pekee sana, tofauti na viumbe wote duniani. Jambo la kwanza ni kwamba katika jamii ya viumbe wote katika maji ambao ni invertebrate, yani viumbe wasio na uti wa mgongo walioko katika maji, huyu ndio kiumbe mwerevu kuliko wengine wote. Ana uwezo mkubwa hasa katika kuweka kumbukumbu, ana uwezo mkubwa sana katika kutambua sura ya mwanadamu, lakini vile vile ana uwezo mkubwa katika kutumia vitu. Kwa mfano, yeye ana uwezo wa kutumia hata magamba ya samaki wengine, ana uwezo wa kutumia makasha ya nazi na vitu vingine ambavyo vitakuwa ndani ya maji kwa ajili ya shughuli zake mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujificha, ikiwa ni pamoja na kulala, ikiwa ni pamoja na kulitumia hata katika kujitengenezea mazingira yake.
Kwa hiyo kwa werevu walio nao ni kutokana na hizi bongo zake 8, ikiwa kwamba kila ubongo una uwezo wa kufanya shughuli zake zenyewe, lakini akiwa na ubongo mmoja ambao unaweza kucontrol sasa mwili mzima katika mtazamo wake. Ndiyo maana amepewa uwezo wa pekee ambao kila mtu anaushangaa. Mbali na ubongo kuwepo mara 8, ni kiumbe ambaye pia amepewa kuwa na uwezo wa pekee kupitia mfumo wa msukumo wa damu. Yeye amepewa mfumo wa msukumo wa damu kupitia mioyo mitatu. Yuko na moyo mmoja ambao huu ndio unaotumia mwili wote, na wenyewe ukionekana kuwa kama vile mwanadamu, hasa katika utendaji wake wa kazi, ukiwepo na chemba, ukiwepo na vyumba ambavyo vinahamisha damu katika kuingia na kutoa. Lakini yuko na mioyo mingine miwili kila upande, ambao hii kazi yake ni kuweza kutumika katika kufanya kazi ya mfumo wa kupumua, na hasa unavyofahamu kwamba yeye anapopumua anatumia gills, matamvua, kama vile samaki anatumia matamvua, ambayo haya matamvua yanamsaidia yeye katika kupumua. Jambo moja ambalo huenda linakuwa ni la tofauti, kwa nini huwa hapendi kuogelea? Anapoogelea kiumbe huyu, basi moyo huu mkubwa ambao unaweza kuchukua mwili mzima unasimama kufanya kazi, na ndio maana hana uwezo wa kuogelea kwa muda mrefu. Yeye hupenda kutambaa chini, kwa sababu akiwa anaogelea moyo huu unaposimama anakosa nguvu. Na jambo jingine, mfumo wake wa damu ni wa pekee pia, kwa sababu yeye yuko na damu ya blue. Ni tofauti kama vile na mwanadamu ambapo damu yake imejaa kuwa na madini ya chuma kwa wingi yanayomsababisha kuwepo kwa hemoglobin ya kutosha ndani yake. Yeye huyu amepewa kuwa na damu ambayo madini ya kopa ndiyo yamechukua kwa wingi, ni katika hali ya kumtengenezea protein katika damu, ambao sasa hii inamsababisha yeye mfumo wake wa damu unakuwa hautengenezi ile rangi nyekundu kama ambavyo unaiona kwa mwanadamu. Hali hii pia inamsababisha kuchagua mazingira ya kuishi. Kwa kawaida octopus au pweza hawezi kuishi kwenye maji joto ambayo yamezidi kuanzia 20 centigrade 20 kupanda juu. Yeye anapenda kuanzia hapo centigrade 20 kushuka chini, na maji haya anayapata kupitia kina cha bahari. Na ni kwa sababu gani? Katika kiwango cha kina cha bahari, kwa kadri ambavyo unazama kwenda chini kwenye kina, ndivyo ambavyo baridi inaongezeka kuwepo. Kutokana na nini? Hakuna kuchomwa kwa mionzi ya jua kwenye maji, ambapo kitakuwa ni umbali wa kuelekea chini. Ni kama vile unavyotumia sayansi ambayo inatuambia kwamba kadri unavyopanda kwenda juu, pressure inaongezeka lakini joto linapungua. Vivyo hivyo katika kina cha maji, pressure hupungua na pressure huongezeka, lakini joto hupungua kwa kadri unavyokuwa ukienda chini. Ndicho kitu cha pekee ambacho kinamuonyesha yeye kuwa katika mtazamo huo. Mbali na kuwa na damu ya aina hiyo, mbali kuwa na mioyo mitatu pamoja na bongo 9, bado ni kiumbe mwenye maajabu mengi, ambapo mimi na wewe leo tunakwenda tukajifunze. Kama nilivyokwisha kukwambia, ni kiumbe mwerevu, ana ufahamu sana, anawazidi viumbe wengi. Maisha yake yamekaa katika hali ya kutegemea uwepo wa mazingira katika kina cha chini kabisa cha maji. Katika bahari kwenye layer yake ya chini tunaita basaltic, ndiko ambako yeye hufanya maisha. Na tunafahamu uwepo wa viumbe mpupu, tunasema wanyama upupu. Wanyama upupu kwa lugha ya kitaalamu tunasema Cnidarius. Hawa ni viumbe ambao vinakuja kuwepo kama maua, vikiwepo kama wanyama na vitu vya aina mbalimbali ndani ya bahari, ambapo viumbe hivi haviishi kwa muda mrefu, na vinapokufa vinabadilisha mazingira kuwa kwa ajili ya viumbe wengine kuishi. Ni pamoja na uwepo wa octopus. Octopus pia amepewa kuwa na ngozi ya pekee sana, kwa sababu yeye tunasema ni master of camouflage, kwamba yeye ndio kiumbe ambaye ameongoza katika viumbe wote ambao wamepewa uwezo wa kuwa na hali ya kujificha kupitia ngozi zao. Kila mkono au mguu wa pweza, kadri ambavyo unakuwa peke yake, una uwezo wa kubadilika rangi kulingana na mazingira hayo.
tofauti na mguu mwingine. Hali hii inamsaidia sana yeye katika mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kujilinda na maadui, lakini jambo la pili ni yeye kuweza kujitafutia chakula kwa wepesi. Na hii inaweza ikamsababisha akakaa katika mahali ambapo kuna viumbe mpupu au wanyama upupu, yani Cnidarius, na akafanana nao kwa wakati huo. Hivyo basi wanapokuja wale viumbe ambao yeye ni rahisi kuwafanya kama chakula, wanakwenda katika mazingira yao wakitegemea kwamba ni mazingira yao ya kujitafutia vyakula pia, lakini wanakumbe wanajipeleka kwa adui yao ambao yeye huwafanya kama chakula. Mbali na hivyo, ni kiumbe ambaye pia amepewa jambo jingine la ajabu sana. Yeye maisha yake si marefu kama vile watu wanavyofikiri. Amepewa umri ambao unakuwa ni miaka kuanzia 1 hadi 7. Ni mara chache sana akaonekana kuongezeka hapo, ni lazima afe. Na hii inatokana na nini? Kwa majike wengi wao wamepewa uzazi wa ajabu kwa sababu huzaa mara moja, na anapozaa basi lazima yeye afe muda mchache baada ya kuzaa. Ni kama vile ambavyo kinyonga amepewa maisha ya aina hiyo. Basi ni kiumbe ambaye anakuwa ni wa pekee sana kulingana na uhalisia wa mambo ambayo tunakwenda kujifunza zaidi. Octopus ni kiumbe ambaye anatembea katika ardhi ya mwisho ya bahari akijongea kwa kupitia mikono yake. Mikono hii ni very flexible, ni kwamba inajimudu katika hali ya kuhama kuelekea upande mmoja hadi mwingine, lakini vile vile ikimsaidia yeye katika hali ya uwindaji, katika hali ya kujongea na katika hali ya kujihami na maadui. Huwa imetengenezwa kuwa na kani ya mvutano ikiwa kama ni vile smaku kulingana na mazingira, ambapo yeye pia amepewa kuwa na hali ya kuwa na wino ndani yake ambao unakuwa na rangi ya kijani. Wino huu huweza kutoa hasa tu anapokuwa na winda wanyama viumbe ambavyo anataka kuvifanya chakula, lakini wakati mwingine kama atakutana na maadui. Wino huu ni sumu kwa viumbe wengine, na inakuwa sumu ya aina tofauti kulingana na kiwango cha yeye cha hisia aliyopandisha. Kwa mfano, ikiwa ni viumbe ambao anawawinda yeye kwa kuwala, basi sumu hii anapoitoa inatoka kwa hali ya kuwalevya ili yeye ale. Lakini kama atakutana na adui, basi sumu hii ataitoa na itaweza kumsababishia kukosa hewa. Na kama unavyofahamu, kiwango cha kukaa katika maji ambayo ni ya chini sana, kunakuwa na oksijeni ndogo sana. Kitendo hichi yeye anamudu kuishi katika mazingira hayo ni kutokana tu na uwepo wa kopa nyingi katika damu yake inayomtengenezea protini, ambapo kiumbe mwingine kama mwanadamu hawezi kufanya maisha katika mazingira hayo. Hali hii yeye inakuwa ni rafiki kwa viumbe wale wengine. Wanapokuwa wameogelea au wamefika katika mazingira ya chini, uwezo wao wa kumudu mazingira yale unakuwa mdogo kutokana na uhaba wa oksijeni. Jambo hilo anapoweza kutoa hiyo juisi ambayo yenyewe ni sumu kwa viumbe wengine. Kama ni kiumbe hatari ambaye anataka kumzuru yeye, basi atawahi kupoteza maisha kutokana juisi hiyo anayoitoa kupitia mwili wake ni sumu inayokuja kuondoa kiwango chote cha oksijeni katika mazingira kwa muda fulani ambao utasababisha kiumbe mwingine ashindwe kuishi. Octopus amepewa mifumo tofauti katika maisha yake. Nilijaribu kukueleza kwamba yeye ana mahusiano gani na viumbe wengine. Uwepo wake katika mazingira ya bahari inakuwa ni makazi kwa viumbe wengine wadogo sana ambao wanakuwa katika bahari. Na vile vile ni kwa sababu gani? Yeye hupenda kuishi kwenye maeneo ambayo tunaita ni kwenye Cnidarius, na kama sio kwenye Cnidarius anaingia katika mazingira ambayo kunakuwa ni miamba iliyojitengeneza ndani ya maji kutokana na kuoza au kufa kwa viumbe mbalimbali. Mabaki ya viumbe hai wa majini tunaita polyps, mlundikano wake tunaita polyps. Uwepo wa polyps katika bahari, kama ni bahari ambayo ina chumvi, maji yake kama hii ya kwetu, kutokana na uwepo wa aina ya miamba ya asili katika mwamba wa chini wa bahari, bahari hiyo itasababisha kwamba mabaki haya ya viumbe yani polyps yanapokwenda kulundikana sehemu moja, na kutokana na uwepo wa chumvi, basi yanapokaa kwa muda mrefu yanatengeneza hali ya kutokea miamba. Hii miamba tunaita coral
reef. Miamba hii ikiwa ndani ya maji inakuwa ni sehemu inayotumika sana kwa viumbe mbalimbali kujifanyia maisha. Yeye hupenda kukaa katika mazingira hayo. Katika kukaa katika mazingira hayo anasababisha viumbe wengine wengi kuja kukaa katika mazingira hayo. Lakini hata Cnidarius wenyewe, yani viumbe mpupu, wanyama upupu, wanakuja kuishi katika mazingira hayo. Kwa hiyo maisha yake asilimia kubwa yamejengwa katika mtazamo huo, yeye ikiwa ndio njia nyepesi ya kujipatia chakula, lakini wanyama wengine pia wakiweza kutegemea kwenda umbali wa kumfuatilia yeye. Ni kiumbe ambaye anatembea kwa kasi akiwa anatambaa katika ardhi ya bahari, tofauti na mtu anavyoweza kufikiri. Ni kiumbe ambaye amepewa uwezo mkubwa sana katika kuyatambua mazingira akiwa ndani ya bahari. Kwa mfano, anapokuwa katika kutembea ndani ya bahari, ni mwepesi sana damu yake kuweza kujiregulate katika kutambua nyakati na hali ya hewa ya mazingira. Pamoja na kwamba ni kiumbe anayehitaji kukaa katika kiwango fulani cha baridi, wao hupendelea maji yenye baridi, lakini baridi hiyo iwe na kiwango ambacho kunakuwa na joto pia, ambalo linaweza likamsababisha kuna wakati anatoka na kwenda kulifuata joto na wakati mwingine anarudi katika maeneo ya baridi. Hii ni kwa nini? Ni kutokana na uhalisia wa damu yake. Uwepo wa kopa katika damu yake unampa yeye nafasi ya damu yake kutokuwa na uhuru wa uchaguzi. Mwanadamu kulingana na damu yake iko na madini ya chuma yanayomtengenezea uwepo wa hemoglobins kwa wingi. Hii inamsababisha mwanadamu anakuwa na uwezo wa kuregulate damu yake kulingana na mazingira. Kukiwa na baridi, mwili utajitengeneza katika kuweza kuhimili baridi, na kukiwa na joto, mwili utajitengeneza katika kuweza kuhimili joto. Viumbe wengi ambao damu zao zimekuwa katika mfumo tofauti na huu, huwa wanapitia shida inapokuwa katika mazingira fulani. Kwa mfano, tunamwangalia nyoka, hana nguvu katika maeneo yenye baridi na hata uwezo wa kuganda damu anaweza akaganda. Hivi ndivyo ambavyo tunamwangalia kiumbe huyu pweza kwa siku ya leo. Pweza ni kiumbe ambaye katika jamii ya wanyama ambao ni hawana uti wa mgongo wanaopatikana katika bahari na maeneo mengineyo mengi, yeye anakuwa ni wa kwanza katika mambo yote. Ufahamu anakuwa wa kwanza, lakini uonekano wa ukubwa, yupo taa, na siku moja tutamzungumza taa, lakini hajawahi kukadiriwa kufika ukubwa wa pweza. Katika maeneo mengi ambayo watu wamemtumia pweza kama chakula, inasemekana hutumika kama dawa za aina mbalimbali, ikiwa ni dawa katika kutibu mifumo ya estrero, mifumo kwa wanaume, lakini vile vile ikitumika kwa vitu mbalimbali. Wengine wamekuwa wakimuhusisha na mambo ya kimajini, lakini si kweli. Ni kiumbe ambaye Mungu tu amemuumba kwa uzuri wake, ila si kiumbe anayepaswa kuliwa, ingawa watu wanakula. Kwa sababu gani hapaswi kuliwa? Mungu hajatoa maelekezo ya kuwala viumbe wa aina hii. Mungu ametupa viumbe ambao tunapaswa kuwala ni wale wenye mapezi, yani na matamvua, na wale ambao mwili yao ina magamba. Yeye huyu mwili wake, ngozi yake imekuwa na vidutu ambavyo vimevimba na ni vigumu kwa ajili ya kuweza kumsaidia kujongea, lakini vile vile kuweza kumsaidia kuweza kuregulate na mazingira anayoishi. Leo tumemwangalia huyu octopus. Ana mambo mengi sana ambapo huenda unaweza ukajifunza mimi na wewe leo. Yuko na vitu ambavyo tunasema ni gills. Anapokuwa akipumua, haya matamvua yake yanamsaidia vipi katika uwezo wa kupumua? Yapo na uwezo mkubwa sana katika kuchuja maji na mchanganyiko wa takataka nyingine, ikiwa ni pamoja na pebbles, yani chembe za mchanga au za vimawe, lakini vile vile mimea, kuweza kuingia katika mfumo wake wa kupumua, kwa sababu anapokuwa akivuta pumzi yake kwa kuchukua oksijeni, hii ndio inayomsababisha kuweza kusukuma moyo wake mkubwa na kusababisha damu yake iweze kuzunguka katika sehemu yake yote ya mwili. Kitendo hichi kinamfanya awe tofauti sana. Yuko na macho ambayo yuko na kitu kingine tunasema ocellus, ambao hivi vyote ni mifumo ya viriba vidogo vidogo, vitundu vidogo vidogo vilivyopo katika mwili wake, ambavyo pia vinamsaidia katika mfumo wa upumuaji pia.
Hali hii ni kama vile mwanadamu yupo pia na vitundu vinavyoweza kumsaidia katika kupumua, au unapomwona panzi kuwepo na vitundu tunaita spira kwa katika kupumua, basi na yeye amepewa vitundu vya namna hiyo, lakini yupo na muonekano wa aina ya pekee sana, akiwa na hivyo vidoti vinavyojulikana kama suckers, ambavyo vyenyewe kazi yake ni kuweza kukamata, ni kuweza kuhisi, lakini vile vile ni kuweza kumsaidia katika kujongea. Hivi ndivyo ambavyo mimi leo nimekuja mbele yako tukimwangalia kiumbe huyu pweza, octopus, tukimwangalia kwa namna ya pekee jinsi gani anamwakilisha Mungu kwa uzuri wa ajabu na wa kushangaza. Juma hili na majuma mengineyo tutakuwa tukiwaangazia hawa wanyama katika jamii ya viumbe ambao vinapatikana katika bahari, lakini wasio na uti wa mgongo. Tukiwaona kila mmoja kwa maisha yake ni jinsi gani ameumbwa na kwa namna ya ajabu. Lengo langu katika kipindi hiki ni kuona ukuu wa Mungu, hasa tukijifunza utukufu wake unaodhihirika katika kazi aliyoifanya ya uumbaji. Nimefika mwisho wa kipindi hiki kwa juma hili, nikutakie baraka tele, hasa tunapoendelea kufuatilia vipindi vingine kupitia runinga yako pendwa Hope Channel Tanzania. Jina langu ni Negele Peter Negele. Barikiwa sana.